Hi guys. Hello. You were quiet. What can you tell us about the experience that you guys? Outside of the box, man. Not defended, man. Aya, mume funga bao ngapi? 7-1. Young sisi yoki. Walikuwa Manu yo game bana. Manu na Liverpool. Iyo ni kwa 7. Na Manu sasa. Sasa iyo ni 7-1. Sasa sisi Man City. Ah, ni Manu. Alta. Sasa acha ni Man City. Acha kama Man City. Bana. How do you feel about yourself? Very fine. Your trophy ni yetu. Better than ever. Your trophy ni yetu. Nani ndio alikuanga the best? Yani bao ya nani ndio ilikuanga ile kali sana? Aliingisha ile kali. Yes, kizote. Top 99. Say bye. See ya, legendary.